Yeah. Bye, man. Welcome, baby girl. Right. Thank you. Today's the day. Yeah. Yeah. I can feel at home. Welcome. I don't feel at home too. Mazi. Within South Gambia. Okay, apa si kwangu? Apa ni kwa bestie. Okay, ni bestie ni more of a brother. Unajua wale? Kuna chest. Eh, kuna chest. Ni wale ma bro from another month. Unaona kuna check mimi ndio nimeconnect. Hizi vitu hii TV mimi ndio nilimpeleka mahali nilibaye kwa place flani ya kuduli. Hizi painting sasa mimi ndio nilimconnect na msiana zichora. Eh, akabaye. Eh, wewe msa inpo ni uko pale yana unajua? What? I'm By the way, unajua na it's so bad. Like mono picha kitu kama hiyo. Yeah, mono picha. Why? Kwa nini you are ashamed? Kitu kako straight forward. Don't be a lie. Nimekunywa maji mingi. Nasikia kuna choo. I got you. Kidogo 1 minute acha nicheki 1 2 kama hii mambo iko fit hii unajua eh. Just a minute. Yeah, young kid. So I guess it's like a double day TV. Hey, we will see panic. Don't panic. Eh? Things will plan themselves. Yeah. Yeah, Bro. Yes, you go on a car.
Oh, double ticket? Yeah. Oh, go. What do you catch people?